Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii fupi nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza tukarenda au kuexport video isiyokuwa na background nyuma yake. Na maanisha kama ingekuwa ni picha basi tungesema tuna export katika format ya PNG. Hili ni mojawapo la swali linaloulizwa sana kuhusiana na jinsi gani tunavyoweza tuka export video isiyokuwa na background nyuma yake. Kwa mfano, unaweza ukaona hapa ni animation yangu fupi ambayo nimeifanya. Actually hii video haina background nyuma yake, kwa maana kwamba nikibonyeza sehemu hii ya kudisable transparency grid unaweza ukaona ni kwamba haina background yoyote. So sometimes unaweza ukawa umedesign, inaweza ikawa ni logo, inaweza ikawa ni subtitle, inaweza ikawa ni title au ni project ambayo unataka ukaiweke juu ya video nyingine. Kwa hiyo inatakiwa ujue jinsi gani unaweza ukaexport pasipokuwa na background nyuma yake ya rangi yoyote. Hatua ya kwanza, hakikisha katika animation yako iliyotengeneza hakuna background color yoyote uliyoiweka, na maanisha kuna solid au kuna shape yoyote nyuma yake ambayo hutaki ionekane. Kwa mfano kama mimi hapa unaweza ukaona iko empty nyuma, ndio maana box kumaanisha kwamba nyuma iko na transparency visibility. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye composition. Ukishaenda kwenye composition, nenda sehemu inaandikwa pre-render. Ukishaenda kwenye pre-render, sehemu ya kwanza kabisa ni kuclick ni sehemu inaandikwa custom AVI. Ukishabonyeza custom AVI, itakuja option hii inayosema output module settings. Sehemu ya kwanza hakikisha unachagua format ya moja hapo ni AVI, PNG sequence au QuickTime. Lakini mimi binafsi napenda kutumia QuickTime. Kwa sababu gani? Kwa sababu AVI inakuwa ni format ndio yenye quality sana, lakini changamoto yake file inakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba inaboa. Lakini format ya pili ya PNG sequence ita export file mengi ambayo inabidi ya combine, uyaunganishe pamoja katika program nyingine ili uweze kupata video. Kwa hiyo nayo inakuwa inaboa. Na format ambayo ni nzuri na naitegemea na naipenda kuitumia ni QuickTime. Kwa hiyo tutaklik kwenye QuickTime. Kwenye sehemu ya post render action utaweka none, na kwenye sehemu ya video output, hapa ndipo sehemu ambako maajabu yanatokea. Baada yake hakikisha umeweka RGB and alpha. RGB maana yake ina export video, na kama background haina kitu, iko transparency kama hivi, basi itaiweka rangi yoyote kati ya blue, kati ya nyeupe na nyeusi, lakini mara nyingi naweka rangi nyeusi kwenye programu ya Adobe After Effects. Ukiweka alpha maana yake kila kitu utakachokia export kitakuwa na rangi nyeupe na background itakuwa haina kitu. Na ukiweka RGB and alpha maana yake nyuma kutakuwa empty na vitu vyako vile vitatoka. Kwa hiyo hakikisha umeseti channels iwe ni RGB jumlisha alpha. Baada hapo kama utataka audio utaweka audio output, kama hutaki audio utazima utaweka off, lakini mimi nitaacha settings kama zilivyo kisha nitaweka okay. Baada ya hapo sehemu inayofuata ni kuclick na kuhakikisha una-export video yako kwa kuselect folder ambao unataka usave. Baada hapo utabonyeza save na utabonyeza button ya render kama hivi unavyoweza kuona. Okay, baada ya rendering video yako inakuwa iko tayari. So, je, tuone kwenye Adobe Premiere Pro tunawezaje kufanya hivyo? Utafungua programu yako ya Adobe Premiere Pro na kisha uta input ile clip ambayo tumeweza kuiweka kule. Utachukua clip yako utaiweka hapo, maana yake unaweza ukaona inakuja ikiwa nyuma haina rangi yoyote. Unaweza ukaona hapa kuna rangi nyeusi, lakini ni rangi ambayo ni default color, yani ni rangi ambayo kwenye program ya Premiere Pro ndio rangi ya kwanza ambayo inawekwa. Kuonyesha hivyo naweza nikaweka shape yoyote nyuma yake, ambapo nitachora rectangle kama hivi na kisha nitaiweka chini ya graphics yetu. Kwa unaweza ukaona video yetu imekuja ikiwa haina rangi nyuma yake, kwa maana rangi iliyopo na uwezo nikaibadilisha ikawa katika rangi ambayo mimi naitaka. Kwa mfano tuweke rangi ya njano kama hivi, kiweka okay, unaweza ukaona imebadilika. So kwenye Premiere Pro hapo unapotaka kufanya, hakikisha nyuma hakuna layer yoyote ambayo ita act kama background. Kwa delete au nitaizima, kisha nitaenda kwenye file, kisha nitasema export, nitaenda kwenye media. Kisha nenda kwenye media, hakikisha umeweka QuickTime na preset custom utaacha kama ilivyo.
hakikisha umetoka kwenye codec ya ProRes kwenda kwenye animation, kwa sababu hii ndio inatuwezesha sisi kuweza kuwa na option ya kuweza kuexport video ikiwa na transparency. Utaweka render at maximum quality kwa sababu tunahitaji kitu kiwe na high quality tutakapokiexport. Lakini pia kwenye depth tuna 8 bits per channel, lakini pia tunahitaji 8 bit per channel plus alpha, kwa sababu alpha maana yake itaondoa rangi zote zile nyeusi unayoiona kama hapa, ita-exclude, kwa video itatoka ikiwa na haina rangi nyuma, inakuwa na transparency kama video yetu inavyotaka. Kwa nitatia tiki hapa na kisha nitasema render maximum quality. Baada hapo nitaweka export. Baada hapo tutaitest tuweze kuona kama video yetu imetoka ikiwa na haina rangi nyuma. Kwa nitaenda hivi na tawasha. Yeah. So mpaka hapo umeweza kuona jinsi gani tunavyoweza tuka export a video kutoka kwenye Adobe Premiere Pro au kutoka kwenye After Effects ikiwa na transparency, manake nyuma inakuwa haina rangi yoyote, kwa hiyo inaweza ikatumika kuweka juu ya video nyingine ama project nyingine. Na mbinu hii inatumika sana kwenye ku export vitu kama logo, lower third, title, opening za vipindi au elements nyingine kama lights, flare, color flares na vitu vingine ambavyo vinahitaji vikae juu ya video nyingine. Asante sana kwa video hii, lakini kumbuka kusubscribe katika channel hii kwa sababu kuna mambo mengi sana kujifunza kuhusiana na graphics design. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, hasa Instagram, natumia jina Richstar ambako nimekuwa nikipost tips mbalimbali kuhusiana na graphics design.